Umechukua hizo msiko zangu, msiko zangu ziko wapi? Msiko wapi msiko zangu? Mnafikiria tuchui, mnataka kuniipia msiko. Mnaniipia msiko yangu. Mnafikiria mimi ni mchinga. Gari yangu ni ya usiku lakini nimesema nikuje saa hii ndio msiuze kiti yangu. Mnafikiria tuwachui? Msiko zangu ziko wapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 20 na sapa. Msiko zangu zote ni 20 na sapa. Uko na hakika hii pasi ni ya kwenda Western? Madam, tunaenda Western. Na mbona watu wafurukani? Mbona watu hawafuruku? Ona hawa wanaingia tu visuri. Mbona watu hawafuruku? Mbona hakuna mtu ananifuruta pag? Nafaa kuwa nafurutwa huku na tukanwa na nyang'anywa nywele imetolewa. Oh, ndio hizi mapasi. Ndio hizi eh? Habari yako. Oh, unajua wananiambia naenda Western. Ni ukweli? Na mbona mvuruti watu kwa mapasi ndani? Oh, huko kuko na ota? Okay, asante. Hapana bwana, hii pasi si ya kwenda Western. Mbona kuna ota hivi? Hii line ya nini? Ni ya wale ambao wamekuja kuchukua mizigo ambayo imetumwa kutoka nyumbani. Na hii line ni ya nini? Sasa wale ni wenye wasafiri lakini wako na mizigo wangependa iende nyumbani. Eh. Wanakuja pale, wanaleta mizigo, wakishamaliza kuandikisha na kulipia, tutazichukua zote, tutumie ile lori unaona pale na zile zingine. Zibebwe, zipelekwe mali wale ambao wamezituma wanataka ziende. Na ile je? Wale ni wenye wamekuja kubook gari wenye watasafiri leo, kesho ama kesho kutwa. Hai, hapa na hizi msiko zangu sote nikikuja chioni ndazipata siko index. Acha nikuitie mtu ambaye atakuandikia, ukikuja utajua mzigo yako ni gani. Linet? Yes. Kuja umsaidie. Ona, matame, hizi msiko sote, unaona kuanzia hapa kuruti hivi. Hizi sote ni msiko zangu. Eh. Usaidie na tiketi. Ndio hii tiketi. Ah. Roy yangu haipendi black, black ni ya mazishi. Tumia red. Mtaniletea swara kwa familia yetu. 07 07 tunawachua. Nipatie tikiti yangu niende nionyeshwe hiyo pasi. Na hiyo ukikuja, unakuta nayo kwa mzigo yako. Mko na hakika tunaenda Western? Eh, tunaenda. Nachua kiroroo mnataka kunishautia, nishautieni tu. Hapa na shauti customer. Ah, gari za Western tumezoea kushautiwa, nishautieni tu. Hapana. Twende unionyeshe hiyo pasi naenda. KTN. Yeah, ndio madam. Basi mpe ndo mnipandishie bei. Ndio. Hapana madam, atuongezi bei huu msimu. Haitapanda. Tuko na flat rate ya 1900 na tutaongeza bei. Ni 1900. 1900 kwa gari zote. Mmesema gari zenu ni 1900. 1900 gari zote. Mtanifikisha na kuru mpandishe. Hapana, kuna kupandisha. Hii msimu wote. Hii msimu wote 1900. Okay. Ukumbuke msimu huu wa Christmas kuna wale ambao wanatapeli wateja wetu, kwa hivyo uambie wenzako wenye wanataka kubook. Wahakikishe kuwa wamebook online kwa website yetu ama wakuje kwa ofisi. Oh, okay. Yes. Uko na hakika hii gari inaenda Western? Gari inaenda Western. Na mbona ni safi hivi? Hai, hapana bwana. Eh, na hiyo kiti ukikalia na umechoka mgongo, kuna kakitu hapo kando yake, unavuta pole pole ukijiegemezea kiti. Hey. Pia wakati unasafiri unaona simu yako imeisha moto na unataka ucharge, kuna mahali pa kucharge hapo kando. Hey, sinaona. Wale. Hey, hapa ni pasuri. In fact hapa tukiangaliana na terefa unacho wanasemanga negative attracts. Hey, inaweza kuwa mambo mengine. Hii mzigo yako kwa sababu tunataka usafiri bila wasiwasi, haufai kukaa nayo hapo, unafaa uiweke huko juu. Hii nitakaa nayo isikupatie wasiwasi. Hapa hakuna mtu atachukua. Ni wewe ndio utaitoa. Ni mimi tu. Uko na hakika kabisa? Niko na hakika. Uko na shua hii inaenda Western? Yeah. Ipo. Wewe ya. Uko na hakika? Uko na shua hii inaenda Western? Umesema hii inaenda Western? Inaenda Western. Wewe ya. Pause. Wawa wana huku kwa msiko ni kupwa eh? Hapa si hata mtu anaweza kutoshea hapa. Bwana manager. Hapa si mtu anatoshea tu vizuri. Eh? Hapa. Si mtu anaingia tu. Wala ala. Na unalala. Na unafika. Hapa mtu anatoshea vizuri. Wewe ya manager. Manager. Manager nimekwama.